Todos no, güey. ¿En serio? Ah, pues mshabiki wetu. Mshabiki wa Simba, mshabiki wetu. Ndemla, ndemla huyo fundi. Ndemla mashuti yamezidi. Bado mwingine ataanguka. Tumekonda siku moja. Haya wewe, chukua. Kipo he. Kipo he. Demla apiga shoti mpaka mtoto kazima. Demla waandishi wa habari hapo. Eh, amepewa na mpira. Wewe mdogo wangu twende nikupeleke nyumbani. Pikipiki inayo. Hiyo mipira nao piga kwa huko hiyo. Anaweza mtu akaokota kapitali. Hiyo mipira ina nguvu hiyo.